mana hala mani bi bama ho wana mana gana hana ni mani mani wana kabana ma har wana ni na wana wana na awana mana na oi na na ni na wana
Headshot.
We'll be right back.
Headshot. Headshot. We'll be right back.
fogo, Zé!
spotted. Minute 30. Bryant from 14 has 53. Last gamer. Bryant on the move with the jumper. He got it!